Neno mafanikio ni tamu sana katika midomo ya watu pindi pale unapokuwa unataja mafanikio katika upande wako. Sasa ni mambo gani ambayo wengi tunakuwa hatuyatambui lakini pia tunahitaji kuwa na mafanikio? Hii ni rahisi kabisa, hakikisha umesubscribe kwa JIRIWAS Tech TV ili kuweza kupata taarifa ya mambo mengi yanayojili hapa JIRIWAS TV. Langu jina Sahibu Hasani Jiriwa. Hebu tuende tukapate mambo makuu matano ambayo yanaweza kukuchangia kuwa maskini ama kwa namna moja ama nyingine kuweza kushindwa kusonga mbele kimaendeleo ama kifedha. Jambo la kwanza ambalo linaweza kukusababishia umaskini ama kushindwa kusonga mbele kimaendeleo ni kutokuweka akiba. Ewe mpiganaji, ewe mfanyabiashara, ewe mpambanaji ambaye unahitaji maendeleo yaweze kukufikia wewe pale ulipo na kwa hatua uliopo, unapaswa kushika jambo hili kichwani mwako kuhusu masuala ya akiba. Akiba ni jambo ambalo linaweza kukusogeza mbele kimaisha ama kimafanikio. Unapokuwa unaweka akiba, endapo ikatokea ukapata dharura ama kwa lugha nyingine emergency, unaweza ukatumia akiba yako kuweza kupitisha lile lililoko mbele yako. Ama katika biashara, kwa mfanya biashara, unaona mambo yanaenda vibaya, unaweza kuitumia akiba yako kwa sababu haitakuwa na deni na mtu yoyote kuweza kuinua biashara yako na kuanza upya. Katika akiba, wengi wanashindwa kushika akiba, hususan katika mambo ya magonjwa na vitu vingine. Wanakwenda kukopa mikopo ili mtu akamtibie mtu, na ndipo baadaye anashindwa kurejesha mikopo ya watu ama kufanya vitu vingine kwa kukosa akiba tu, na ndipo kuanza kupoteza mwelekeo kamili katika maisha. Hilo ni jambo la kwanza. Na hususan jambo la pili ni kutokuweka bajeti kamili ya matumizi ama mahitaji yake ya kila siku. Wengi tunakuwa na tabia kisa tumepata leo 10,000, 20,000, 30, 40 hadi $100,000, tunaona leo ni kale kitu cha 3,000 kwa sababu nimeingiza sana, leo ni ile kitu hiki kwa sababu nimeingiza sana. So hii issue inakuwa na kukosti kwa muda mmoja mwingine, kwa sababu kiasi kwamba ile pesa ungeimark ukawa na budget maalum, ungejua kwa siku tumia shilingi ngapi na pesa yako ingekuwa na reality ya maana sana. Assume wewe umefanya kazi umeingiza shilingi 5,000, unakwenda kutumia mambo ya shilingi 2,000, lakini pia kutokuwa na budget utashindwa kwa vitu unavyovitumia kwa muda fulani, aidha wiki, mwezi na mambo mengine. Kwa wale wa makazi ya nyumbani, utakuwa na ratiba ya kila siku kutoa pesa ya kununua mboga, pesa ya kununua unga, hali ya kuwa ungefanya mahitaji ya mara moja tu, ungenunua vyote kwa pamoja, na baadaye ukiwa unatafuta pesa ndipo itaweza kukusongesha mbele na kuweza kufanya mambo yako ama shughuli zako za maendeleo na kuweza kujipatia kipato na kuongeza mambo yaweze kwenda mbele. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kuchelewa kuamka. Hili ni tatizo kabisa. Pindi unapokuwa unachelewa kuamka kitandani, moja kwa moja pale unapokuwa umeamka, ukichelewa umeamka saa 3, saa 4, saa 5. Ukiamka tu ukiangalia kwanza nje kulivyo, kwanza tu ni aibu. Mwenyewe utakosa hata nguvu na utakosa kujipa moyo kwamba kwa muda huu ninastahili nifanye kitu gani. Kwa mfano, wewe labda hauna shughuli ya kufanya, umelala mpaka saa 5. Ukiamka tu basi kwa mwelekeo utasema hata nikatafuta kazi na itanipa kazi size. Ushajishusha hadhi kwamba huwezi kupewa kazi kutokana na muda uliokwisha amka na umeshindwa kuamka asubuhi na kuweza kufanya chochote. Lakini ukiamka asubuhi zaidi ndipo utajituma kuweza kutafuta cha kufanya ama kutafuta kazi yote ya kuweza kukuingizia kipato, kwa sababu utakuwa unawaza muda huu nimeamka asubuhi sana, sina cha kufanya. Kwa nini nisingefanya jambo fulani? Jambo hilo unaweza kulifanya likawa la kimaendeleo zaidi na kukupatia kipato ama kuweza kufupa maendeleo ama mambo mahitaji mbalimbali ambayo ungependa uwe nayo. Jambo la 4 ni kuwa na wapenzi wengi ama kuwa na mahusiano na wapenzi wengi. Hususan hili jambo linawaathiri sana wanaume ama sisi wanaume. Kwa wengi tunaokuwa na wapenzi wengi ambao ni zaidi ya moja, inakuweza kukosti kwa muda mmoja ama nyingine. Inawezekana ukawa na kipato cha size ambacho kinakidhi mahitaji yako mengine na kuweza kumhudumia mtu mwingine. Lakini kwa kuwa uko na wapenzi zaidi ya mmoja, utawekeza kiasi kikubwa cha pesa nje kuwa na uangalizi juu yao, kwa sababu usiweze kupoteza jina ama nafasi ulioko nayo kwao. Kwa mfano, utakuta uko na mpenzi mmoja leo akakudai, bwana nipe shilingi 5,000 nikatengeneze nywele. Kesho kutwa mwingine anakuomba nipe 2,000 nikatengeneze kitu fulani, na wote ni wako, wajibu ni wewe mtimizaji, ni lazima uweze kuwatimizia. So hii inakuwa inakukosti sana. Lakini kama ungekuwa na mpenzi mmoja, nipe 5,000 nikatengeneze nywele, that's why kwamba utaitoa 5,000 ya nywele mpaka kujirudia 5,000 ya nywele mpaka zile nywele zile zikaharibike, na kiasi hicho ambacho nywele zake hakuwa nazo nzuri amezitengeneza
iko vizuri, wewe inakupa wakati wa kuweza kutafuta kipato kingine mpaka kile kingine kufikia kuja kukuomba, unakuwa tayari umekwisha kujipanga. Na jambo la mwisho ambalo wengi tunalo na linatuathiri sana pasipo kulitambua ni huruma zilizopitiliza. Wengi tuna huruma ambazo zimepita kiasi, hususan katika biashara. Ili linahusika sana kwa fanya biashara ama wajasiriamali. Wengi wanashindwa kutambua ni wateja gani wa kuweza kuwahudumia na kuwa na huruma nao, lakini kila mtu anaona ni wa kumsaidia. Kwa kidogo ulichonacho, hatujakatazwa kutoa, na maana Mungu katuambia tutoe, lakini ukiwa na huruma ambazo zimepitiliza, uweze ukasonga mbele kimaendeleo. Kwa sababu gani? Uko na rafiki ama mtu wa karibu, kimwangalia as a way alivyo, displayment yake, yani appearance tu ya nje, unasema huyo mtu bwana na hali mbaya, ngoja nifanye hiki. So wema wako unaotoa kuweza kumsaidia mtu hali ya kuwa wewe mwenyewe umepata shida kutafuta, tumia kidogo kuweza kusaidia mtu, na kikubwa kuweza kusongesha mambo yako mbele. Haya ni mambo matano makuu ambayo yanaweza kukufungua masikio kwa namna moja ama nyingine. Jina langu ni Swahili Hassan Jiriwa na hii ni Jiriwa's Tech TV. Asante sana kwa kusubscribe katika channel yetu pendwa, lakini pia uweze kuwa na mfuatiliaji wa mambo yetu kupitia website yetu ama blog yetu ya www.jiriwastv.blogspot.com, linking hapa juu chini ya video hii ili uweze kupata mambo mengi zaidi. Naitwa Swahili Hassan Jiriwa. Asante.